and account. Hey, baba mlikuwa mnadanganya. Mimi na management speaker sa. I've never had access to that account. Ujambo tena Mwanabalion Media family. Hey, nimekuja tena na uhondo. Nina wa previous video tuliongea about ile issue ambayo ilizungumziwa mtandaoni kila mara. Kenda pale YouTube naikuta. And people have been waiting to see Willipola atafanya nini ama atachukua move gani. The next move yenye Willipola atachukua. Ah, hivi sasa tunaweza sema hadi sasa bado Willipola hajaongea bali kama Sadido kuna kitendo umekifanya. The Instagram account yenye iliyekiwa Miss P sahi ukienda utalipata. Like, let's check on Willy Paul's Instagram page and let's check it. Like, this one is Willy Paul's Instagram page. So acha tafute place ali tag Miss P. Just hold on kidogo kidogo. Okay, like you can see in this photo, I'll tag Miss P. So if you click the photo, then hapa kuna tag. So click it tag. So like unapata inaandika user not found. Na initially ilikuwa inafanya kazi. So by now user not found. To mean account imekuwa deleted. So like ile account yenye walieka ya Miss P wali delete. As you can see, they deleted it. Ukifika kwa page yake unapata vile alikuwa anasherekea birthday yake akiwa amepost akaandika happy birthday to me again this weekend we celebrate it at my place sign the register if you'd like to be on the guest list. Hapo Miss P alipokuwa anahojiwa na presenter Ali alisema kuwa account yenye aliwekewa haiko yake so ako na account mpya. Acha tusikize kidogo ile alikuwa anaongea. And speaking of the name Miss Picasso, initially that suggested P walikuwa ameniuliza nimezataka iwe ina stand for what, so I told them Picante. So I think when they were like building the social media whatever, walisahau wakajikuta wamesema Picasso, you know. So I'm actually right now I'm going with Picante now, the original, the, what was supposed yeah, to be yeah. And account. Hey, baba mlikuwa mnadanganya. Mimi na management speaker sa. I've never had access to that account. Okay, initially I was okay with it because I'm not a social media kind of person. Anyway, come back to just subscribe. Kindly subscribe and turn on the notification bell. Anyway, thanks so much. Until next time. Inshallah. So, at the beginning I was like, yeah, it's okay. Someone can manage it. I don't care.